ingawa tuko chini bado tunatumaini. Sikiza kwa makini, ukiwa kije wewe tafsiri, Jerry na Marish wewe tafsiri, Jema Hadu wewe tafsiri. So hii session leo tunaita engagement. Unajua kuna kuna engage ya ra ra ra. Like I came, I wanted, you know. That's how you mean, I'm timing. Yeah, just sharing our stories and got my friends who I haven't seen in a long time. Nikamua, mamuri wangu. Lazima tuchapia ni iriba because mazi. Stories zetu pia si tunakugana story interesting. So ni namuri wangu wapa hivi anatoka the east side of Nairobi. Area inaitwa Jerry. Yeah, ando majama likuwa nasomanga shule likuwa inaitwa Ofafa Jerringham. Yeah, Jerringham Siri. Yeah. Ujama wangu anaitagua Anthony Ndungu, aka Tush. Mtani anjulikana kaa Tush. Tumefanya vitu mob sana mtani. Akta moja mdeadly sana. Thespian. Lakini sahi ya meupunch. Anaishi area kuna golf club. Yo. Sahi ya nembia story za. Nembia skuzi ya namkaga na sikiaga birds chirping. Ati, oh, jambi na jaskuzi lazima tufanye zen moment. Mayoga's juani. Ati ana. Jambi na chocha. Ana. Tony Peana. Oh, sawa basi. Lakini Tosh mtu yangu. Ya dano na mabega man. Klafiti. Kiatu tu, Buddha. Hata ini itangwa chronometer, hata simbota. Ini pro pato ifanyi. So tukidai hapo ni saa ngapi, unatakutuwa mbite tuambia ni saa tano usiku sasa. Inapiga tu guess work. Ya look lakini. Tosh mazi, nimefurahi sana kukuona man. Fiti pia nimefurahi sana. Siku mingi sana kabla tuonane. Jerringham. Unaenda kwa mtandao tu. Unaenda tu kwa mtandao? Instagram. Fanya tu mambo zako. Siku hizi tunatesa. Ndio naona. Unatuona? 2021. Tuliamwata sisi Instagram ndio form. Bado TikTok. Sasa shida ni kudance. Shida ni niliambia huko. Tutaingia, tutabidi tuingie juu sasa unajua pia dunia vile inasonga. Tutabidi tu learn kudance au tufanya nini? Bana, lakini ndio huko hawatambui maudi man. Ndio huko. Ukienda na hizi watasema, oh my God, you oobs. Lakini kutu sawa. Jerry ngam kunaendelea aje by the way? Jerry ko fiti. Jerry mtu mmoja ya nguvu sana. Jerry ndio imenilea. Hapo ndio nimezaliwa, born and bred. Yani ile literally mimi nilizaliwa kwa Keja. In fact, birth certificate yangu imeandikwa home delivery. So nikisema nimezaliwa Jerry na maanisha kweli nilizaliwa. Si uongo. Ya ukweli. Yeah. So mgro na mother na bro wangu mso, mgro tu hivyo. Na ni mtu mmoja interesting juu ni mali nasemanga kitu ni guide ni choice. Kwa sababu musema whatever choice you make makes you. True. Na mta kama Jerry na Mageto ni zile unapata choice yenyewe kukuwa na hiyo wati unaweza make choice hiyo ni privilege. Juu saa zingine si una choose path yenyewe na kuchoose juu ya circumstances vile ziko. Kwa sababu utapata ni area watu wengi wanaijua vi negative na ni area moja poa sana. Watu wanaijua ni area imeproduce some of the most hardcore criminals in the country. Bado kwa hiyo area ndio the best actors wametoka, best footballers, doctors, lawyers, businessmen. Hapo kwa footballer lakini. Ni ukweli? Buda. My friend, Jerry. Buda, wacha tupatie list. Wacha nikuambie. Kuna time first 11 ya Harambee Stars ilikuwa gaka 50% ni watu wa Jerry. Mpaka coach goes to Mulee ni mtu wa Jerry. Sasa maana. Ilikuwa gaka hivyo. Sasa unajua sasa yeye alikuwa unajua anachagua. Ikifika zeya pana merit. Na sio enzi nini enzi ya Fabius ya Rambe ilikuwa na perform. Watu wa Jerry walikuwa ndani. Lakini kuna kijana alifikisha kutoka ile nyingine. Anajua lazima pia tungeinua area zingine. Striker alitoka maeneo inaitwa Dagoretti. So ikifika pia ni story ya boxing, Jerry ndio ilitoa the first African kuin gold medal kwa Olympics kwa boxing. Robert Wangila alikuwa mtu wa Jerry. So ni ile imetoa watu wanaijua vibaya but ni ile imetoa watu wa nguvu sana. So life yangu na bro na mother ilikuwa interesting sana. Mother alikuwa na job Kanjo. Alifanya Kanjo 37 years. Wow. Na alitulea akiwa alone na alikuwa single mother. So alikuwa na struggle sana na hizo ni zile enzi salary delays ilikuwa noma Kanjo. Wangeenda hata miezi 4 kama wajalipwa but alikuwa anang'ang'ana at least hata kama hata toboa meals 3 kwa siku. Mimi naweza sema tu kwa ilala njaa. Yeah. Alikuwa anang'ang'ana tu vile vile anaweza. So alikuwa anasukuma hivyo na ilikuwa hard kwake kwa sababu mara kwenda chuo poa. Alifika class 7 akahave kumalizia hapo ndio aende atafute job.
asaidie budake kuweza kusomesha siblings wake. Na alitry na ni watu walifika mahali papoa sana. So hiyo kitu alikuwa anajiambia yeye siku ile atapata watu wake atawork hard sana wafike kimasomo mahali ya kufika. Yeah. So ni kitu moja alikuwa anatuinsistia sana that mimi ndangangana kama siko poa mahali popote unataka kufika ndakufikisha. Though najua ilikuwa tough sana. I remember nikiwa class 3 kuna time teacher ametuambia niaje tuna introduce tuition classes hapa chuo. So kila mtu aende ambie mzazi itakuwa inalipishwa so 2 per month. So 2 per month ilikuwa noma kwa mother juu sana. So 2 ilikuwa inatosha ni food siku kadhaa. So nikamchapia juu nilikuwa najua yeye anataka sana nisome. Mother akaniambia mzee kijana wangu itakuwa noma. Wewe kitu utadu, hauta attend hizo classes. Utakukiwa watu wakimaliza chuo, we toka, come home, fanya studies zako hapa, homework yako. Lakini mazi kitu mie kwe naningia, naona, ai, yani mi naacha watu wakisoma, mi naenda home. Ai, naona, zi, alafu unajua kuna kitu naenda kudu home. Sia tu naenda kuwatch TV, hama na, unaona, so, unaona hapana. Azi, so mi nikamua mbaya, nikaanza kubaki chuo, nikaanza kuattend zile classes. But sasa nikirudi late, anamuliza kule nimetoka na wambia, zii nilikuwa tu na miu ingia class fulani hapo nafanya. Homework yangu hapo. But mi na attend tuition classes. So kufika mwisho wa mwezi, sasa mchana daiganji. Ni aje, sasa nafanya aje. So siku moja nikangoja mother, ameingia kwa bafu, nikaingia kwa kibenje, nikachuna. Suruabi. Of course, lazima angejua, juu. Iyo ndo mob. Mi nikaenda chuo na nikakanja. Sasa jioni kurudi mara niuliza kuna doli uliona kwa kibeti yangu nikamwambia yeye niliona na nilichukua. Ulichukua kwa nini? Nikamwambia mimi nilienda nikalipa tuition. Juu kweli mimi nilikudanganya nilikuwa na baki chuo nasoma. Madhangu alinipiga kabiti nwewe. Unajua madhangu alikuwa ninja, alikuwa warrior. Juu yenyewe bila hiyo kukua mtafi hivyo kulea maboys area kama jioni. Ilikuwa noma. Manzi alinishika vita juu. One nilikuambia usiku unabaki kusoma au kunisikia. Alafu tu bado haniamini. Aroni kama nilichukua hizo 2 nikaenda nikabai. Unajua zile vitu kuna bangi tukiwa dogo malonjo. Zile kulikuwa na masuiti zingine kwa kubwa kulikuwa ndaga kabamba mama mkosti. Akona ilienda kuchafua. Unaona? Sasa the following day kakuwa tuende chuo na sisi hao tukaenda chuo. Kaenda kwa class teacher wangu Mrs. Konde. Akamuuliza, akamwambia kijana kuna doa alichukua home na anasema alileta shule kulipa tuition. Mchaka akamwambia alikama na kalipa. Mkumbuka look ilikuwa kwa face ya mother. Alikuwa disappointed manze juu alikuwa amevaa anataka kujua watu wake education poa. Yeah. Lakini sasa imemlemea. Yeah. So akatan akaniangalia akaniambia my son nataka kuna baki kusoma. Sijui kule hiyo data toka lakini we baki. Ah, sasa tukaendelea tukasukuma. Maisha tukiendelea. So vitu kama hizo zilikuwa zinafanya zinanige morale ya kutia bidii. Ndio nikuje siku moja kumtoa kwa no? Kwa noma. Kwa noma. Kitu kingine pia ilikuwa inafanya natia bidii ni juu nilikuwa nimecheki bro wangu mso alikuwa ameteka wrong turn kimaisha. So nilikuwa nataka ku learn from his mistakes. Yeah. But then sasa ujue pia hizi maisha za mtani, noma. Pia mimi nikajipata, nimeanza kufuata njia. Yeah, bro. Njia yake. So at 15 nikajipata na kata maji, na bambisha, nini, nafanya hizo vitu zote. Na muku mbuka kuna siku moja, it was on a Sunday. Tumebambisha na mamorio wangu, imetubamba. So unajukisha bambisha, ndio uweze kulala, lazima uvunje. Nituwa vunje, lazima utafute. Kadrink uchape. So tukenda tukapiga hizo wenzi likuenzi ya masafari. Tukachapa. So nikangoja ili idha mother najua sha dose nikaenda kijani niko on mbaya zimerunda zimerindima nimekaa na chiki TV tuko tunaishi kwa kijaru mmoja kwanza sasa zinakujua sasa hiyo kijani yako sasa ndio buda hapa wewe ndio kusema lazima cheze chini juu mara ni ninja sasa nirudi hapo maflies zingine noma tuko tunaishi kwa kijaru mmoja ndio ilikuwa imedivide na curtains kalikuwa ni two bedroom kitu kasafi lakini kato bedroom wetu. Kate na hivyo bedi ya mawe kwa hapo nyuma. Mta architecture. Kate na hapa. Kadabudeka kangu na broga kwa hapo. Lafu sasa haka diyo kasiti. Nuru wapa mali nimekaa sasa. Nimaluki stretch hivyo unaguza bedroom na hivyo. Rona. Sasa nimekaa.
mara akaamka. Akaamka alikuwa anaenda washroom. So mkumbuka alinipita, akaenda akasema kwa mlango akatana akaniangalia. Eh, mara alinicheki, akaniangalia. Eh, nikashindwa kwani kuna nini? Kwani amenibambia rada nini? Naweza kuwa najua nini imefanyika ama nini? Mara hakubonga. Lakini nakumbuka nikicheki face yake. Kulikuwa na ile look ya disappointment ile ya yani watu wangu wote wawili maisha yao yende poa. Ni ana feel ni kama nilikuwa najiambia maybe alikuwa na feel ni kama amefail as a mother. Yeah. Unaona? So akaingia washroom na akarudi akadoze. Hakuniambia anything. Mother ule mtu alikuwa kitu yoyote ikihappen nayo nayo anakurukia. Hakubonga, hakuniuliza kitu yote. Akaenda akadoze. This much itakuwa 20 years tangu nionje TI ama nibambishe. Wow. Na niliacha si identified mimi. At least ni make mother proud. So nikiguzia jani yangu ya acting, nilianza acting by accident. Mimi haikuwa ni kwa actor. It was back in uko tu Jerry, nilikuwa primary school fulani inaitwa Rabai Road Primary School. Mimi nilikuwa napenda ball sana, nilikuwa napenda kucheza ball. Lakini nilikuwa wale, ushaona wale footballers wako below average. Unaipenda lakini haikupendi. Hey, imekataa. Wewe unaipenda na haikupendi. Nilikuwa nangangana na ball manzi. Sasa kukakuwa na drama club imeformiwa. So mabeste zangu wawili, mmoja anaitwa Geoffrey Omondi, tunamuita Gaulich, mwingine anaitwa Marco Dinga ama Mariko. Wakaniambia, wewe unajua unakuaga na stories za kibonzo bonzo sana hapa tukiwa Daru. Wewe do hivi, hebu kama join drama. Nikamwambia hiyo mimi nifala siwezi fanya. Jona kwa class ilikuwa ile time ya kusoma storybook, mimi ndo nilikuwa napewa hiyo chance juu nilikuwa naisoma na dramatize. Na dramatize. So sikuwa najua iko ndani yangu, hao ndo wanaiona. So wakanipiga pressure. Nikasema, wacha ni do hivi. Ndiyo watu majamaa wache kunisumbua, wacha ni ye. Uende tu drama. Nikaenda drama. Mimi nikaingia, hiyo siku sijui director alikuja na moods gani. Akasimama, akasema, if you know you're not a member of this drama club, get out. Nikaangalia mamori wangu, nikamwambia mume wangu. Si mimi nimekuja, nikachujo. Kwangu mimi ilikuwa ni raha, ilikuwa ni kama blessing in disguise. Niende nirudi nikacheze ball. So mimi nikaishia. So after 2 weeks, ikakuwa wana need more members, juu members walikuwa wamejichuja. So wakanirudia tena. Nikaenda, nikasema, nikajiambia wacha niende. Sindaenda nifukuzwe tena nirudi. But hiyo siku nilienda nikaudishoniwa na director, Mr. Zack Sobaeni, yeye ndiyo alitambua talent yangu. Yeye ndiyo alidiscover na akainacha nikafika mahali nimefika. Zack, after kuni audition, akanipatia script. Hiyo play ilikuwa inaitwa The Road to Canaan. Na akanige role ya Moses, the lead role. Ilinishtua, lakini nikasema nayo, ndaipiga. Tukenda zonals, number one. Tukenda divisionals, Makadara division, sindu tukakuwa number one, nikapewa award ya best actor hizo enzi. That was in 1994. Wow. Nikapewa award ya best actor. From hapo tukenda provincials, lakini hapo tukakam number two, tukachapua na mapunk wa Nairobi primary. So wakenda na shows, sisi ya tukuenda. Tukamaliza. Nikajoin high school, nikaitwa chuo moja ya nguvu sana inaitwa OJHS. Gava walibandika iko Kenya hiyo kwa Fajeriko High School. Yes. Lakini kiukweli inakuwa Oxford Junior High School. Oh my god. Ni chuo moja ya power sana inaitwa watu wa nguvu. So nikajoin. So ile morale ya kuact na ile kuishaenda chini juu nimekaa 3 years sija act. So mimi nikarudi tena kwa ball. So tukaform team fulani mtaani ilikuwa inaitwa Reggae Boys. Reggae Boys. Sasa manzi yao mabesti zangu, siku moja wakanikalesha chini, wakaniambia, wewe sasa tunataka wende kwa coach wetu. Juu watu kuwa na coach. Nikajiambia, ama jamaa wameona labda niko na leadership qualities. Yes, wamenitambua. Kumbe nilika mkugundua baadaye, ni juu manzi nilikuwa na wauza, na wanashindwa vile wanaweza nichuja kwa hii. Alafu hakuna vile wangenichuja kwa sababu mimi ndo nilikuwa nashona gaboli ya team. Hizo juala za Makonge na Manila. So wanaona wakinichuja watakuwa na bola. Mimi ndaenda na bola zangu. Kwa huyu jamaa acha tumtoe ground lakini tum maintain kwa team. Acha apatie title ya coaches. Na mimi naona kaichukua. Nikangangana nayo tukakuwa tunapiga gazoezi. Karibu na mali tuko na trainia, kulikuwa na ka shopping center. So kuna mzae fulani alikuwa anakam kuwasha hapo hivyo. Alikuwa school baza wangu. Kunaitwa Mr. Mwangi Kihanga and may soul rest in peace.
Mwangi Kihanga alikuwa anakaa anapitia hapo anaona eh vijana wako organized wanakuwa na talent, so he approached us katuambia eh ningetaka kuwasaidia ala tukaona eh mpaka tushaanza kupata sponsors akatuletea ball eh bana jomba na corporate mazao anaanza kukuja akatuletea ball ball Adidas sometimes tunaita Adidas ball ya ngozi sasa ya kupump mazee ilikuwa big deal kwetu kidogo Mr. Mwangi akatuletea ma boots ma short ma t-shirts nini za kutrain ikakuwa mpaka kila mchezaji ako na pair kama mbili tatu hivi sasa ilipofika na tukaendelea tukalikuwa na win ma game tukawa win ma tournament mimi kama coach bado coach anapiga tu guess wakazaje lakini zinaingia malinda shifti hapo hizo zinaingiana so that was the second time kuna watu wame spot kitu ndani yangu na mimi sijaiona towards the end of that year akaona ah wacha afanyia vijana wake bash so akajusi tu kwa dogo angetupatia do ama tuambie tu organize akachukua jamaa mmoja kwa community akamwambia niaje na kupatia do fulani unyao to hii bash ya kumaliza mwaka but sasa huyu jamaa alikuwa mtu crafty akaenda akakula ile ganji so Mwangi alipojua bash haikufanyika akajam aka withdraw support so ile team ikasambaratika na mimi nakwambia as we speak today 60% of my first 11 our players wangu they are not with us today not because ati waligonjeka ama walipata accident but they were shot dead mpaka team manager wangu wote walishia na mimi nikajiambia na make choice na choice yangu ikakuwa ni naona nikirudia tena ku act and then ikapeni hiyo time ule Zack Sobaeni ule my first director alikuwa na go round akitafuta alikuwa ame direct mashule kadhaa in Makadara division anaenda akitafuta wale watoi alikuwa anajua walikuwa master wake so anatuchukua anaenda Makadara estate Botela Jericho Umoja akatugadha akatupeleka church inaitwa St Philip's SK Jericho akatuambia you guys are my stars wale mlikuwa mnaningarisha mkiwa mnafanya drama Primo so sasa nimewagather you are a group of stars hii group tutaita Galaxy Players a group of stars Galaxy Players iko in existence to date ili formiwa the year 2000 May 13th this year tutakuwa tuna celebrate our 21st anniversary ni group imetwa some of the best talents in this country hiyo group I owe a lot to that group and not because ati juali nisaidia kushape career yangu but hapo ndo pia nilimitwa ifi yangu tukiact hapo hivyo so tukipo hizi ma roles za huo mnafaa kukatiana so kwa hivyo nyinyi nilikuwa real wewe ulikuwa sasa mimi nikienda kutafuta mistari stafti mistari zitagonga character yake zitagonga mpaka roho so hapo kidogo ndio bana juna na super aka hivi aki yaani sasa zile unamwambia I love you yako yakuwaka kumbe wewe una imani ya ukweli so hapo ndo nilipata wife yangu so tukiact hapo church ikakuwa tumeshikisha sana ikakuwa hata around hiyo areas of churches ziko hapo around tumetambulika so one day wa a member of the congregation anaitwa Kenneth Mashari ama Mashe unajua Mashe Mashe tuko ndani ya church moja Mashe akani approach akaniambia Antonio na hapa hivi I group yenu umeshikisha sana hapa hivi church. Na wewe pia juu most of the lead roles mimi ndo nilikuwa naangushiwa. Umeshikisha sana. Why don't you do this? Mbona usitafute challenge nyingine? Kashindo challenge nyingine. Akaniambia nda kutuma mahali wende audition. Akanituma Heartstrings. Heartstrings Kenya. Mimi manzi nilifika hivi Heartstrings ndio nikajua you can be a big fish in your village but a very small one in your country manze mimi pale church pale kwa group yetu mimi ndio gwiji mimi ndio kusema nilienda pale manze naona watu najiambia goodness enyewe hakuna kitu najua so pale hivyo manze nikungangana ma audition unachujwa wale ma director walikuwa strict Victor Beren Same Mwangi walikuwa watu yani quality ni quality naenda na chujwa siku moja nikaangukia Carol nilikuwa servant ni wewe ingia serve toka hakuna kuongea hiyo ndio ilikuwa my first hauna line hata moja na kule mtaani wewe ndio unapiga zile wewe ndio Moses wewe ndio Moses manzi lakini nao nikangangana so nikaendelea hivyo ikafika time fulani nikaenda audition moja na hiyo audition ilikuwa sitawahi sahau kwa sababu kwa kila mtu alikam audition kila mtu alichujwa mimi peke yangu ndo nilichukuliwa na ilikuwa play inaitwa funny business na hii funny business as 21 years old hiyo time nilikuwa nimepewa role ya an 85 year old nashindwa sasa utaichapaje how do I do it lakini
under the guidance of Sammy Mwangi and Victor Bear nikaihack. Na ikakuwa sasa hiyo ni kama imeanza kunifungulia njia. After hapo mother bado ananipiga pressure anataka niso. Jumia after high school sikuenda kule. Mimi bado nime act nimeniingia kabisa. Mother kanipiga pressure lazima urudi chuo. Lazima usome na hizo michezo zako unafanya lazima usome. Akanilipia kule. So unataka kufanya course gani? Na kwa gana passion ya community sana. So nikasema nitafanya basi community development and project management. So mimi nikakuwa naenda kule. Miezi kama mbili tatu. Siku moja niko kwa class nikapata text from Victor Bear. Kanuliza Toshu kwa hapi na kutaka Alliance Française sahi. Beria alikuwa kikutaka saa hiyo, lazima uende. Yeye ndio baba yetu sasa. Na yeye ni, yani yeye ni gwiji. Nikaona hata sitangoja break. Nikahepa class, nikaenda Alliance. Kufika Alliance, akaniambia, kuna play tulikuwa tunafanya na cast member moja amedrop. Yeye ndiye alikuwa main character. Hii script nikipewa ni ya 75 pages. Nikashindwa, kai, hapa natoboa. Lakini nayo. Nikatia bidii na hiyo play ni one of the best zile nishaifanya. Ilikuwa ni Trans in the Family by Ray Koni. Nilipiga role ya Dr. David Motu, nilikuwa daktari. So from hapo mambo ikaenda kifunguka, ndio kuna mashida juzi wenzi ya kuku na ganji theater hii na dome mnafanya play, mnalipwa 500 shillings per show na ni play tano. So maybe as one month wewe ulilipwa 500. One month ama one and a half months unalipwa 2500. Yeah. Yaani hata mtu ana do job ya hata house girl ana and more than you. Yeah. So ukirudi home na sasa unaona mimi nisha drop shule. Yeah. Nisha cha kwenda college nimeitiwa. Mother bado hajajua. So baadaye akaget kujua na ilimjamisha sana. So ikenda hivyo, God akenda kifungua njia. 2008 nikapata my first TV gig. Hiyo tulikuwa na Vicky, Wash and Set. Nilikuwa kanjo. So mother kuniona kwa TV. I feel proud. Maka kasahao, ile kuniletea ganoma junili drop shule. Alikuwa anafurahia manzi kila time alikuwa kiniona kwa screen ananipigia simu. Wewe nakuona. Saa zingine na meet na yeye akiona ma colleagues wake. Hey, manzi, wamadha mabeste zaki. Ananiambia kuja. Sasa anataka kungara na mimi sasa. Anataka kuangaria. Anauliza, mnajua huyu? Wamadha waniangalia. Huyu, tumeze. Abu mjui aje NTV. Hai, wanamuangalia, wanasema, hai ya pana. On Thursday. 7:30. Wash and set. Hai, wamadha washikani. Sabi manzi niko wako, manzi niko embarrassed. Uko kwa TV na watu wakujui. Lakini yeye ajali. Anafurahia juu kijana wake anafanya kitu ya maana. Juu anaangalia pia mtaani vile mabesti zangu wengine maisha yao imeenda. So nikaenda hivyo 2010 tukapiga movie moja Nairobi Half-Life. Nairobi Half-Life mpaka wa leo ni movie moja saa hii ukitaja one of the best movies Kenya shei produce. Hautakosa kutaja Nairobi Half-Life. Yeah. So nilikuwa privileged at least kukua kwa hiyo movie. Na ilifungua doors mingi sana. Ilisaidia sana kufungua doors. So mpaka saa hii hiyo ndiyo shughuli tunapiga. Kuna hii time yote nikifanya hizo vitu zote, kuna struggles nilikuwa napitia kaa kijana. But sikuwa na understand hizi struggles zinatoka wapi. Na like I told you, nime bring you up na single mother. So nilikuwa na struggle na, wacha ni ziti daddy issues, na mimi sikuwa najua. Nilikuwa in denial kiasi, na mimi sikuwa najuanga. So remember nikiwa class 4, I attended catechism classes za Catholic. Nili grew up kwa Catholic Church. So tumepewa form ya kujaza. Ndo mimi yu najaza jina, mother, father. Sasa hapa kwa father nikashindu, what do I do? Nitajaza aje, mimi sina buda. Lakini nikakumbuka kwa photo album yetu kijani, kuna picha fulani, kuna buda amekelea mother mkono hivi. Ni anko yangu fulani. Nikasema huyu ndio unaangushia noma. Huyu unaangushia ngori, wewe ndio budangu. Nikajaza hapo Simon Mboro. Mara kaka mkujua hiyo story akaleta noma. Jua elewi, anajiambia, unafaa kuona jua. Hapo kwa buda ujazi, si kwa mother peke yake. Lakini mimi nashindwa aje sasa. Nini? So hiyo kitu haikuniachilia. Nikaenda nayo, nikaendelea nayo. So chuo saa zingine nikisikia watu wakipiga story za buda zao,
mimi pia mimi kabidi nijijengee kabuda kangu. Nikasema budangu ni soldier, he's in the army. Yeah. Eh, that's why akuagi home. Akuagi home. Eh, akoga war anawa protect. Eh, so ikafika class 8. Ikafika class 8. Ikafika class 8 nafaa kuregister for KCP. So ile uongo yangu imekachap na mimi. Juu sasa, siwezi andika sana mjina ya mother. Na nimekuwa nikiambia watu budangu ni so. Ni soldier. Ni soldier. Kashindo hapa ndafanya aje. Nikaona wacha niandike jina ya guka yangu. So sana miangu, nikaandika jina ya guka yangu. Something I regret to date. Yeah. Kwa sababu, mother tumeguru nae poa, nimekuwa nikimpenda, na nimekuwa proud of her. Lakini, hii ishu nilikuwa na struggle nayo, sikuwa naelewa, inanganga nayo kivipi. Yeah. So nikaandika hivyo. Mpaka wa leo documents zangu, nini ziko na hiyo, jina ya guka yangu. So hapo nikajiambia, God hizi vitu, hii shida napitia, siwezi taka siku moja mtu wangu apitie. Hili kitu napitia. So I remember in 2015, tukipanga wedding. Wedding na ule dim ulikuwa mbakitile. Ule tulipatana na yeye pale tukiact. By the way, I married my first girlfriend. Kuna kitu ili happen hiyo time ya wedding, na pia nilikuja kani change kabisa. I remember when my father-in-law alikuwa anapeana speech yake and may God rest his soul in eternal peace. Akabonga. Then kuna mahali alitana, akaniangalia, akaniambia, my son. Hizo words mbili zilinigonga. Because my whole life, nilikuwa 32 years nikidu wedding. Hakuna mtu nilikuwa nimewahi meet, ameniita my son. Yeah. Hey, sikumbuka anything else alisema after that. Yeah. Muku mbuka tuyo my son. Nikajiambia, wow. So even ndio mtu feel. Akiona Buddha na amuite. Akwe proud kumuita hivyo. Yeah. Nikajiambia, God. Uskulu rani gemtoi, aki nani ndako kwa maisha yake ile serious. Yeah. So 6 months after our wedding, wife aka, tukakuwa tunaexpect. Yeah. Mi nakuambia, lazima ninge keep word yangu. Yeah. Nili attend sessions zote za clinic na wife. Yeah. Zote. Aki around 7 months hapo tukenda scan, kujua gender. Juu mimi nilikuwa nataka mtoi dame, ndio ni name after my mother. Mm. At least, juu nilikuwa nataka tu, kila kitu nafanya nataka kumeka kwe, proud. So tumenda scan, tumeingia kwa hiyo room. Kitu wa kwanza unaulizwa ni, so mna expect, mnataka kakijana, sisi wawote ule tutapewa, sisi tutasana. Lakini mimi ndani yake nani nasema God, manze kwe dame. Baka nilikuwa naambia ka God, manze, usipo ni game mtoi dame. Akiwa ni chali nisaidia kuweza kumpenda. Yeah. Kwa sababu yani kwa tunataka mtu idee. Jamaa ameanza, mnaona kichwa iko saa, iko fiti, mabega, mikono, miguu, tumbo. Unaona anything? Mimi naambia hebu wewe niambie. Aka confirm. Nika dem. Ayayayaya. Nili celebrate, nilipiga nduru. Akaniangalia akashindo, wewe ndio ulikuwa unasema unataka tu wote. Mili kwa shindoa, tutamaliza saa ngapi, nitoke inji nipigie mother. Hey. Tukamaliza, tukatoka inji ya rumi, mimi nipigie mother. Mama zei nakuleta bana. Aki. Mada nguye ni old school. Mbea, kijana yangu, wae ngoja, ule Mungu ataleta. Na mbea, sha leta, sibi nakuambia. Sha kama. Sasa kama, sibi mtoka scan, sari mbea. Hau kumbe waminiagi uwa mbea na scan. Nikafila mentua, pumzi joo, lakini kasama nisawa. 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 Ile siku dota yangu alizaliwa, mimi nilikuwa kwa delivery room. Ile ona dota yangu akikama. Ali uliingia delivery room. Mimi niliingia. Buda. Yaani nilikuwa nataka kukua kwa life yake kabisa. From the beginning. Juu nilikuwa najua nini nilihata. Yeah. So siwezi taka mtu wangu hata hiyo kitu. Nilikuwa hapo. Yaani vile toka hivi mimi nilimuona before mother yake amuone. Amuone, yeah. Mother alitoka Murang'a hiyo siku amekaa. Nilimuangalia ameshika hivi mjukuu wake. Yeah. Juu mimi ndio mdogo, bro wangu bado hajabarikiwa kupata junior. Yeah. So ndio mjukuu wake wa kwanza. Nilimcheki hivi, nikajiambia hii ndio kitu nilikuwa nataka. Yeah. At least kuko make you feel, yeah, feel proud. Yeah. So saa zingine mimi nasema sometimes you have to live for others. True. You have to, I mean, ndio upate happiness yako. Yeah. You have to live for others. Because yeah, mimi nilingangana sana ku make my mother proud, nangangana sana ku make family yangu proud, my wife and our daughter, but najipata by making them proud, najipata mimi pia, nimejimake proud. So, kitu ile mimi naweza sema ni past yako ifai kudefine future yako. Yeah. Ama kitu unadu sai, haifai hata kidogo. Unaweza change hiyo narrative.
unaweza change kwa sababu kuna wale watu labda waligrow na daddy issues inawame kwa kuwas unaona but unaweza ibadilisha na pia environment yako ifai kukushape wewe ndio unafaa kuona shape environment yako juu mimi watu wakisema Jerry imetoa watu sijui aje mimi nawaambia mimi nimetoka huko na siko hivyo vile mnasema kwa vijana wetu wa mtaa ni naweza tu waambia inawezekana inawezekana usiwahi jiambia natoka hapa na sioni nikitoboa inawezekana kabisa na wale at least God ametupatia hiyo uwezo ukapiga hatua moja rudi nyuma vuta mtu cause kitu tuna lack kwa hizi mtaa zetu ni role models hatuna role models ni kwa sababu wewe ukisha upunch unaenda umeenda unaondokea nyuma so wale watu wamebaki pale wamebaki na wale watu unaga tu unaona wale watu wawapata wasetie example poa unaona so rudi nyuma wacha mtu akuone tu life yako yenyewe inampreachia more than your words kweli life yako yenyewe inamuinspire hivyo tu ndio nasema wow Onbeste yangu anaitwa Tosh, Tosto, Anthony Ndongo, and I represent Jerry. I met Tosh at Heartstrings Kenya many years ago, na his life is a testimony that unavutaga wasi. Tukiwa Heartstrings alikuwa anavutaga Jerry mzima, so Heartstrings ikakuwa ni Jerry City. So lakini Tosh mazia amesupport watu wengi sana, and the fact that, you know, he lived for his mom, and he's lived to make his mom proud, it's heartwarming, and I believe his mom is really proud of him, and he has such a beautiful daughter. Tosha anajenga gambaka tu nyumba anacheza cheza na kadosha kake hapo hivyo, so it's so beautiful. Mazee pia maboy wa mtaa, you know, you can have a family, unaweza pia be present. The most important thing is to be present in your family.